hivyo Chama cha Mapinduzi kimeibuka mshindi katika uchaguzi huu ambao ni sheheni mbwembwe nyingi, lakini namshukuru sana Mungu, tumepambana kwa kipindi kifupi na Chama cha Mapinduzi kimeibuka mshindi baada ya kupata kura 743 sawa na 78% kati ya kura 206 sawa na 21%. Nini siri ya ushindi wako, katibu? Siri ya ushindi ni mikakati mizuri na ya kitaalamu na ya kisayansi tuliyoweka. Unamwahidi nini Mheshimiwa Rais juu ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yako ya Makete? Namwahidi kwamba CCM itaendelea kuimarika kwa sababu ya utendaji kazi mzuri wa serikali yake ya awamu ya tano, na huyu tumeanza kati ya kata 6 zilizobaki, tunahakikisha zote zitarudi Chama cha Mapinduzi. Unamwamini mgombea wako atenda kuwatendea haki wananchi hao waliompigia kula nyingi za ushindi kiasi hichi? Namwamini sana, ana uwezo, na ndio maana wananchi wameonyesha imani kubwa kwake. Sisi tunakushukuru, ushindi mwema. Asante sana.